ya mwisho tunakurudishia sante kumupatia Raila Amolo Odinga nafasi ya kuwa kiongozi wa Afrika nzima. Asante sana. Thank you very much. Niko hapa na kijana wenu anafanya kazi kwa ofisi yangu. Anaitwa Raymond Omollo awasalimie. Haya, haya, kondele untie. Kondele umor. Kwanza kabisa mheshimiwa rais, mimi nimelelewa kwa hii city inaitwa Kisumu. Na kwa isani yako na kwa amri yako, kuna mambo mawili umeniagiza nishughulikie. Kwanza ni mambo ya hawa vijana, kuwakaribisha kwa mpango za serikali ya kazi. Na ya pili ni kufanya kazi na hawa viongozi wote wenye wamechaguliwa, ili watu wa hapa wapate maendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Basi, watu wako ndele, wacha nimalizie kwa kuambia mambo mawili. Niko hapa na mbunge anaitwa